Karibu sana mpenzi mtazamaji wa channel yako pendwa kabisa ya Rado Online TV, ambayo siku zote imekuwa karibu na wewe. Na kama ndo mara kwanza unafungua channel hii, tafadhali bonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha turn on notification ili uweze kupata zile update mbalimbali ambazo tunazidropisha kupitia channel yako pendwa ya Rado Online TV. Kubwa kuliko ambalo linaendelea katika mitandao ya kijamii hivi sasa ni kuhusiana na mwanadada Paula pamoja na mwanadada Faima, ambao wote kwa nyakati tofauti tofauti kila mmoja aliweza kupita katika mikono ya mzibaba Rayvanny. Lakini mpaka hivi sasa inaelezwa kwamba Faima ndio ameweza kushika mpini na hivi sasa ndiye ambaye analilima hilo shamba ambalo limeweza kuachwa na mwanadada Paula wa Kajala. Leo hii jioni Paula Kajala pamoja na Faima wameweza kuingia katika mgogoro mkubwa sana, hususan wameweza kushirikisha mashabiki wao ambao wamekuwa wakijibizana maneno mawili matatu huku na kule juu ya kuweza kuwatetea au juu ya kuweza kushabiana kwa wili hawa. Watu wengi wamekuwa wakishindwa kuwatofautisha kwa tabia ama kwa muonekano, na watu wengi wamekuwa kibezi kwa upande ambao wanahisi kwamba ni sahihi. Jioni ya leo tumeona mwanadada Faima ameweza kuposti picha ambazo zimeonyesha yupo katika uwanja wa basket, ambazo picha hizo zimeweza kuzua gumzo kubwa na zimeweza kuleta mtafaruku mkubwa sana kati ya timu Paula Kajala pamoja na timu Faima, ambavyo timu Paula Kajala wamedai kwamba Faima ameweza kuiga lifestyle au ameweza kuiga style ya upigaji picha wa mwanadada Paula Kajala. Miezi michache iliyopita tumeona Paula Kajala ameweza kupiga picha ya namna hiyo hiyo ambayo imeweza kupostiwa katika siku hii ya leo na mwanadada Faima, ambapo mwanadada Paula Kajala aliweza kupiga katika uwanja wa tennis huko akiwa ameshika kile kidole cha kupiga tennis, lakini vile vile huko akiwa na tennis kibao, ambapo mwanadada Faima ameweza kufanya vile vile kwa kuweza kupiga picha yenye mfanano huo huo, japokuwa mavazi yameweza kutofautiana, lakini mfanano na muonekano wa picha hiyo pamoja na mandhari yameweza kufanana, jambo ambalo limeweza kuzua gumzo kubwa sana katika mitandao ya kijamii, watu wengi wakiweza kuvutia katika upande wao. Ukiachana na mashabiki ambao wameweza kuingilia kati issue hii ya Paula Kajala pamoja na Faima, Faima mwenyewe kupitia katika mtandao wa Instagram ameweza kuweka wazi juu ya picha hizo na kuweza kujitetea ili kuweza kuweka sawa watu ambao wamekuwa na doubt, watu ambao wamekuwa na maswali juu ya picha hizo. Mwanadada Faima ameweza kuandika kupitia mtandao wa kijamii maneno yafuatayo ambayo yanasema ya kwamba hizi picha zilizopigwa tarehe 10 mwezi wa 5. Pole kwa wale wote mliokuwa na mawazo tofauti. Anarudia tena kwa kusema hizi picha zimepigwa tarehe 10 mwezi wa 5. Pole kwa wale wote mliokuwa na mawazo tofauti, akimaanisha ya kwamba yeye ndio mtu wa kwanza kupiga picha hizi na wala sio mwanadada Paula kama jinsi ambavyo watu wengi walikuwa wakizania. Ukweli ni kwamba mwanadada Faima inawezekana kani wa kwanza kupiga picha hizi kwa sababu ameweza kumpatanisha tarehe pamoja na picha ambazo ziliweza kutumwa kupitia mtandao wa Instagram. Ameweza kupost picha ambazo zimeweza kuandikwa tarehe ya siku ambayo picha hizo zilitumwa, lakini vile vile Paula Kajala aliweza kupiga katika miezi katika mwezi uliopita, mwezi wa 6. Kiukweli ni jambo ambalo linaweza kuonesha jinsi gani mwanadada Faima alikuwa mbele ya mwanadada Paula Kajala, japokuwa yeye hakuweza kupost na yeye hakuweza kufanya jambo lolote. Na hivi sasa ni dhahiri kabisa kwamba mwanadada Faima ndiyo aliweza kuposti, aliweza kupiga picha hizo wa kwanza, na mjadala utakuwa umeweza kuishia hapo. Lakini vile vile bado katika kupitia mitandao ya kijamii tumeona watu wengi wakiweza kukinukisha, watu wengi wakiendelea kujibizana kuhusiana na mapicha hayo, lakini vile vile kuhusiana na vitu hivyo ambavyo vimeweza kutokea, na watu wengi wakiweza kujaji juu ya wawili hawa kuweza kuigana mara kwa mara kwa picha pamoja na vitu mbalimbali ambavyo wakishare na watu wengi kuweza kutazama kupitia mitandao ya kijamii, hususan mtandao wa Instagram ambao umekuwa ni mtandao maarufu sana kwa mastaa wa Bongo Flava, Bongo Movie pamoja na fashion, ambao umekuwa kutumika kuweza kutangaza vitu mbalimbali, lakini vile vile kuweza kukuza brandi za wasanii hao. Ukweli ni kwamba mwanadada Faima ana kila sababu ya kuweza kujivunia, lakini vile vile Paula Kajala kwa nyakati zake pia anahitaji kuweza kujivunia kwa ile yote ambayo ameweza
kuyafanya. Nikukumbushe tu kwamba bado hujasubscribe na bado hujaoma na familia Warados Online TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha turn on notification ili uweze kupata zile update mbalimbali za kijanja ambazo tunakudondoshia kila siku, kila wakati, kila muda kupitia channel yako pendwa ya Rados Online TV. Endelea kufuatilia channel yako pendwa kwa vipindi vingine. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa channel yako pendwa kabisa ya Rado Online TV, ambayo siku zote imekuwa karibu na wewe. Na kama ndo mara kwanza unafungua channel hii, tafadhali bonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha turn on notification ili uweze kupata zile update mbalimbali ambazo tunazitupisha kupitia channel yako pendwa ya Rado Online TV. Kubwa kuliko ambalo linaendelea katika mitandao ya kijamii hivi sasa ni kuhusiana na mwanadada Paula pamoja na mwanadada Faima, ambao wote kwa nyakati tofauti tofauti kila mmoja aliweza kupita katika mikono ya mzibaba Rayvanny. Lakini mpaka hivi sasa inaelezwa kwamba Faima ndio ameweza kushika mpini na hivi sasa ndiye ambaye analilima hilo shamba ambalo limeweza kuachwa na mwanadada Paula wa Kajala. Leo hii jioni Paula Kajala pamoja na Faima wameweza kuingia katika mgogoro mkubwa sana, hususan wameweza kushirikisha mashabiki wao ambao wamekuwa wakijibizana maneno mawili matatu huku na kule juu ya kuweza kuwatetea au juu ya kuweza kushabiana kwa wili hawa. Watu wengi wamekuwa wakishindwa kuwatofautisha kwa tabia ama kwa muonekano, na watu wengi wamekuwa kibezi kwa upande ambao wanahisi kwamba ni sahihi. Jioni ya leo tumeona mwanadada Faima ameweza kuposti picha ambazo zimeonyesha yupo katika uwanja wa basket, ambazo picha hizo zimeweza kuzua gumzo kubwa na zimeweza kuleta mtafaruku mkubwa sana kati ya timu Paula Kajala pamoja na timu Faima, ambavyo timu Paula Kajala wamedai kwamba Faima ameweza kuiga lifestyle au ameweza kuiga style ya upigaji picha wa mwanadada Paula Kajala. Miezi michache iliyopita tumeona Paula Kajala ameweza kupiga picha ya namna hiyo hiyo ambayo imeweza kupostiwa katika siku hii ya leo na mwanadada Faima, ambapo mwanadada Paula Kajala aliweza kupiga katika uwanja wa tennis huko akiwa ameshika kile kidude cha kupiga tennis, lakini vile vile huko akiwa na tennis kibao, ambapo mwanadada Faima ameweza kufanya vile vile kwa kuweza kupiga picha yenye mfanano huo huo, japokuwa mavazi yameweza kutofautiana, lakini mfanano na muonekano wa picha hiyo pamoja na mandhari yameweza kufanana, jambo ambalo limeweza kuzua gumzo kubwa sana katika mitandao ya kijamii, watu wengi wakiweza kuvutia katika upande wao. Ukiachana na mashabiki